kanisani hakuonekana nadhifu na alikuwa na michoro mingi ya tatu mwilini mwake, mikononi, shingoni, mpaka kichwani amechora vimchoro. Lakini amekaa wapi? Kanisani. Anasema tulipokuwa tukiongea aliniambia kwamba alikuwa ni shemasi mkuu katika kanisa lake. Huyo jamaa ni shemasi mkuu. Nilienda makambi kule Chalinzi kwani nikaona mama mmoja wa Kimasai, masikio paka kwenye beki, halafu shingoni amevaa vile wanavyovaa kina mama wa Kimasai, halafu yani juu ukoje yule mama, halafu yuko busy mipango ya kanisa hapo, yuko busy mwisho kazi. Huyo mama huyo ni shemasi mkuu. Shemasi mkuu. Ta shemasi mkuu hivi. Baadaye nilipouliza vizuri ndio akasema oho, huyo ni mama mwenye heshima wa Kimasai. Mama wa Kimasai mwenye heshima asipovaa hivyo wazee wanamuitia kikao. Akivua hivyo kwa shingoni amebaki uchi. Alafu wewe unasema tumfute ushirika.